Wewe chitoto? Ambe njamba. Wapi tena? Naenda kucheza. Kucheza? Eh. Kucheza nini? Rede. Yaani chitoto umemaliza kula tu unaenda kucheza rede. Hivi unajua madhara ya kulukaluka wakati kwa umetoka kula mdo huo? Sikiliza chitoto. Wataalamu wanasema ukishakula chakula unatakiwa utulie kama nusu saa ndo ulukeluke, la sivyo ni hatari kwa afya yako. Wewe nani kakwambia hiyo? Wataalamu? Wataalamu gani hao? Nusu saa ipi njomba? Ndio nakwambia mimi. Yaani iko hivi, ukimaliza kula nenda kacheze chakula kifanywe minyenye minyeme minyengenyo minye menye menye minye mimengenyo vizuri. Au sio? Alafu wewe chitoto wewe. Yaani umekuwa mbishi sana. Yaani kila kitu mimi nikikwambia lazima unibishie. Yaani kwa miaka 9 yote ambayo unakaa hapa kila ninachokwambia unanibishia tu. Ndio mbashio miaka 9, ni miaka 10. Nini? Sio miaka 9 na wewe ni miaka 10 sasa hivi. Takriban miaka 10 njomba. Kwa nini ukakataza kunibishia na unaendelea kunibishia? Sasa mimi nakurekebisha njomba. Mimi sisi kwa nini nimebisha nini? Sasa kama ni miaka 10 unasema tisha kwa nini nishi intercept? Intercept. After 7 yote hii. Yaani 7 yote unaenda kucheza rede. Njomba shaishi sio shashaba kwanza. Saa ngapi? Shaishi 5. Ulisema mwenye jana tutakula mapema chakula cha mchana. Shaishi 5. Kwa kila kitu lazima unibishie. Njomba mimi sibishi na kukelebisha. Au si? Shaishi angalia shaa yako hiyo hapo. Shaishi 5 hiyo. Na kwa nini umevaa hiyo gauni ya mistari kama pundamilia? Njomba. Njomba sio mistari ya pundamilia hii. Ila? Hii si mistari tu imetengenezwa tu hivi vizuri. Unanijua pundamilia kwanza? Kwa kila kitu unanibishia.